Allô? Hello. Mimi ni kwa hapa jini, unachukia hapa penye kuna sewage. Sewage gani? Hapa kando mse anachuma mahindi. Hello. Nimesha paka hapa inje. Tumesema nikuja hapa mahali kuna building ya color pink. Inje. Niingie ndani ama ni inawakia ni kama inawakia na koroboi. Niingie ndani ama ni usiingie ndani. Mimi niko tu hapo niko hapa nje mimi sikuoni. Mimi siku mimi nimeingia mpaka ndani lakini bado sikuoni. Kuna nini hapo around? Kuna tu magari zimepaka hapa, mamiti nini. Hebu funga macho ufungue tena. Nimeshafunga ni hata nikafungua. Kisha gari nyuma kidogo alafu na ukuje. Sasa wewe uko wapi? Mimi ndo nakwambia wewe unajipenisha na mimi najipenaishi. Wewe niambie mali yuko na kuja. Rudisha tu gari nyuma kidogo alafu tena ukuje. Nimetoka na nikaingia tena. Ingia ndani kweli? Nimepita hapo nje kwa mtu wa mahindi nikaingia tu mpaka ndani hadi. Uko shughuli salimia mtu wa mahindi? Kama ukusalimia mtu wa mahindi hako kupa direction mzuri. Fanya hivyo mtu wangu. Sasa nimekuja hivyo. Mimi nakungojea. Changamka mtu wangu. Mimi niko hapa chini. Si umeniambia nikuja kwa hivi? Sasa unataka kusema mimi ni mjinga sijui penye niko. Kama uko ready naweza enda tu. Hapana, watu wa kabu na hasira. Kwani mnakoa kisi nyinyi wote? Hapana. Unaona nini saa hizi? Hello. KCB. Ani? Nilikuwa tu hapa, eh? Wapi? Nilikuwa tu hapa. Hata hujaniona umenipita hapo kwa gate. Wapi? Nyinyi watu wa kabu mnakoa naambia mimi. Kwani wewe ni mkale? Hapana. Wewe ni kipitoge unakimbia sana. Hebu nifungulie hapo. Acha gasira mingi. Watu wa kabu shida yenu inakuwa gasira. Ama ni jugari ni alone. Ukichua gari alone, si mimi nilikwambia ukope loan ukue mtu wa kabu. Na kuna nuka. Loan yako unalipa tu pole pole tu. Haya, imeniambia nini? 270, tushie. Ama uji kuendesha. Mimi nilikuwa nishaanza trip. Yeah, watu ujinga wewe. Hata ujinga sawa. Hata ujinga sawa. Talipia trip. Kulipia ni wewe. Energy Radio.